niangalie nimetoka pale hapa na shida shida ujue. Hapo pale nilikuwa na mandugu zangu amini. Lakini sijui wako wapi. Ah. Unaweza ona mmoja amvaa shati nyeupe. Mwingine amvaa shati sijui ah, pero na tani basi. Unajua nini? Hiyo rangi hiyo. Ah, hao mandugu zangu wana walinikimbia. Asiweza kupata hajabadilisha shati. Mimi sijui kwa sababu gani unajua? Walikuwa na shati hizo ambazo nimekwambia. Lakini ah sen. Eh. Hapo tulisikia masauti ya ovyo ovyo. Kila mmoja alitimuka njia yake. Mimi nilitembea juu ya hewa. Mimi nakwambia ukweli mimi. Yaani mrongo. Ah. Ngojea makaka zangu tukaona. Utaona wewe. Sawa. Lakini unajua nini? Huo ndugu yangu. Utasaidia kuwatafuta ndugu zangu. Sawa. Uko sawa? Unajua hichi kijiji chote? Eh. Unajua mtaa hichi kijiji chote? Eh. Tumepoteleana mbali sana. Tutaenda tu utasaidia kutafuta. Sawa. Sawa. Saini usiku tushie tukalale. Ah. Twende zetu tukalale. Sana kamu jangan pergi. Jangan pergi. Jangan pergi. Jangan pergi. Kwa nini? Mbona jana usiku bana? Nisiwe kwa kulala mimi. Mbona leo jana usiku jamaa mbona mguweka jamaa? Si nikwambia hivi. Hata ile juice. Ah wanangu buji. Ah na kalama yako. Fuli. Ah fuli kalama fuli. Unaona barida. Ah jamaa vipi mbona unaona zii jamaa vipi? Mshikaji wangu nilikuja lini mshikaji wangu? Ah mimi nilikuja hivi juzi juzi nitoka zangu mjini huko. Nitoka hivyo juu. Mnakuwa nimepata mtiti ujue. Shangaa nini mamaza? Naishia hivi nikapata mamaza bana anapigana bana. Wamaza alikuwa anapigana lakini nakatetea mazee. Lakini wamaza huku kwenu jamaa sijua kufipi. Anapenda kupigana bila sababu mazee. Sijui kwa nini. Nasikia mshikaji ulipata bango mbili hapo. Ah nilichokota nikampatia huyu logo sijui. Nasikia huko kataka pili ndio umeenda kupigania huko mama. Ah. Wewe acheni story za kijinga. Sio yeye yeye pili za nje. Ah. Wala banji aje mtu wa kiume. Ma? Alikuwa una nini paka mkalazwa nje? Aja maa, jana tuliwapata wamelazwa nje. Tulipowauliza, wanasema jana lala ndani kitandani. Mara, afu yasema sijui wakalazwa nje, sijui nini. Dola kweli. Mimi naona ile jini ndio la tusumbua sumbua lile. Lakini tufanye nini? Mimi nadhani tuhame huu mji. Lakini sawa pia. Eh sawa, tuhameni. Ni kweli maana ile jini la tusumbua. Nabii mkubwa wangu uko nitaenda huko. Wewe ni vile hujalala nje ndio maana wasema. Nilazo kwenye banda la mbuzi. Angesema umsema. Wacheni hiyo. Mimi nilala kwenye bafu. Mambo zidi sasa. Naje. Ah. Kola choo. Lakini jamaa mimi nimepata wazo. Tukienda mjini basi tubadilishe majina. Eh sasa huyu ameongea huyo. Tujite majina gani? Si mimi naitwa Ismail, ningeenda mjini mimi nitajiita problem. Ngija huku. Ismail. Alafu wewe. Mimi, si mimi ni Omari. Nikifika kule naitwa nini? Shut up. Nikirudi huku jina langu lile lile, Omari. Wewe unaitwa nani ndo? Si mimi naitwa Kalamu. Nikifika kule nitajiita Danger. Na mimi hapa si naitwa Bujra. Nikienda kule nitajiita question mark. Tuondoka lini? Mimi nafikiri tuondokeni leo leo sasa hivi tayari. Sawa, tuondokeni.
Alafu, yule Omari sasa, akienda kwa mjini. Atajitaje? Ah, yule. Ah, sijui. Pengine tumuite trouble. Ah, hapo sawa. Twende zetu. حبك يديك بالرأس ماليني حب وحساس غير انت تاج الرأس وهذا مكانك حبك سوالف لي وشفاك طعم الهيل بقلبي عاد تعيد هذا مكانك وريدك يا غالي يلي منور الليالي وريدك حبيبي غيرك ولا يحلالي يا أولي وخيري بس انت شاغل بالي ولا صدق أنا عوفك بس انت عندي غالي غيرك لبد ماري ماري حبك لي تعوي تعوي وحدك جنه العيد العيد ذبت بحنانه نقيش بالروح من بعد بد ما تروح شو تسوي لك مسمو زيد بدلالك غيرك صعب اختار قلبي مكانك صار عاجبني بيك احتار زيد بدلالك ترابل يوفي كتو خدنا ترابل يوفي يولو مار يولو مار يولو قد مين tumemuja trouble. Wao ndo walikuwa naye kule nyuma. Mimi sijui. Hata tutampata api. Mimi na tuna polisi. Bas twendeni. Twendeni. أسوأنا بدونك لك في دروح الاسم غيرك بد مارك غيرك حبك لي تعوي وحكتك جنه عيد ذبت بحنان حبك يديك بالرأس ماليني حب وحساس غير انت سا بوليسي بس تو ناني كواكي انت مناني ساس مين انا كنت مناني وشاتا بس مين تاين شانغاب كاشكا كفولي يمين كنت افاني يمين دو افاني انت بوانا افاني اوكي سمس يداكو لتانغو افكوتيا Namtaka bradangu. Just imagine. Twatembea. Alafu. Bradangu akapotea. Namtaka bradangu. Na nini kijana? Mbona una kelele? First, unaitwa nani? Mimi hapa. Eh. Naitwa Shut up sir. Nini? Shut up sir. Kwa hiyo unaniambia mimi nyamaze? No sir. Yes sir. It's a problem. Problem niko pale nasubiri. Eh, waniita. You guys are looking for danger. Atumtafuti danger. Danger uko pale, tumtafuta trouble. Mimi na nini kuna mchezia? Mimi mimi niwapeleke kituoni. Alafu. Eti nini? Kituoni. Shut up, don't look here.